sehemu ya niomba pesa. Nafikiranga tu mimi niko na do kila wakati kuomba pesa. Hii wa Kenya mnakoangaje? No, okay. Yeah. Ingia. Bigi. Yo. Ndakwaje bro? Rada. Ai, mori. Mwoku niletea ka shopping nini? Zi shopping mori mkuu. Nafi kitu hapa bana. Mori ya macho, najua nafunga mtu wangu man. Kawaida, alafu nakwaje? Ndakwaje big man. Nchapie, karibu yo. Nini kwa shuka ndugu. Nini kwa hapa bana juu. Kuna kitu kama nikuta huko mtaani. Kitu gani yo? Ndamua, Sikuwa na stress, nchapie man. Mori unimemua tu wenye ni kama tu hapa man. Unimekolea diki ya jani doro tu leo tu usiku tu peke. Doro tu leo usiku? Usiku peke. Alafu kesho ngware. Nazidi, kuna staff ngeye staff inaepea tu saizi naelewa. Aina shida, simelewa. We ni kibro. Ashukran ndugu. Sasa sikia di ni kwa masaa yangu ya kudoro man. Saa hizi. Wallahi hadi kidogo kudoro kaa kuku bro. Wewe sijali. Wale unajua ungechelewa tu kidogo hivi. Mm-hmm. Wallahi ninge ungeripata kani mezima. So itakuwaje man? Sasa hiyo story man. Mm-hmm. Si unacheki nini? Nitaona kuna staff nyingine hapo ni wakole. Hapa hiyo jacket ya red. Kwa hiyo jacket ya red. Kuna staff nyingine hapo ndani wewe ni wakole tu. Iko na wapi hapo? Kwa hiyo tu mfuko. Wewe ni wakole tu hiyo staff. Mfuko. Eh. Mure umesema ni kuna tu staff ingine fulani hapo ndani kwa hiyo nini? Wewe ni uko letu. Hiyo staff yenye nimepata ni hiyo tu. Mbona nasi ni trust Mori? Na kwani unashtuka kuona niko ndiko man? Mori trust na dufanya nini sasa hizi? Wewe si uleta tu nikuonyeshe. Unajua mimi hizi vitu mupendaga kutumia. Mimi huu utumiange hizi vitu nikilala. Muva anga. Unavua kundiko kilala. Na si ndio usikii kuna baridi. Usitanse tulia. Baridi ingia napi na kundiko. Wewe man kwani ni trust? Wewe ni mori wangu. Sisi kwa ni trust na aga zangu. Na kutrust aje na aga zangu. Sisi kufanya kitu mbaya man. Na kundiko. Kanairo kuna baridi man. Usiona langa na kundiko. Na si ndio usikuje tu ingia hapa ndani yo. Hai mori hata amata tu. Kuna mori wangu mwingine bazenga. Si hasa tunende tu pejana. Nikwambia usitense mzingi. Sina tense leo. Usitense. Mori, unalala na kundi bai zi. Si leo. Usitense man. Si leo. Asante Mori. Usitense. Kwani mtu afikiria naweza mfanyia kitu mbaya? Hai. Mimi hata siko na nia mbaya. Sasa Mori nimemokolea keja nikitaka kuvaa vitu zangu nikifanya daily costs zangu. Mimi nimezoea kuvaa kitu ni kidozi. Sasa mbona naepa?